boom, kama kwa hivyo nukia na bang! Ndani wa ume what? Classifieds. Mizizi Classifieds. Anu hapa yuki ya kituwa sabini na mei. Toto nani? Samantha. Kama kibuni ya mwambia kitumona mei. Adibatishi. Classifieds. Kinoza kila kitumona. Classifieds. Food. Classifieds. Adibatishi ya kila kitu. Classifieds. Kama nyumba. Classifieds. Kama haruna manguo. Classifieds. Kila kitu. Classifieds. Danya nini? Classifieds. Ata Samantha.